Si wewe wigi moja. Upo? Si wewe wigi moja. Na huyo mwanaume afanya, nawe afanya. Haya, anafanywa mie, weki na kumani. Umemwangania. Wamengangania wangapi, mbona hawajaka mpaka saizi? Na wanaongangania, unawajua mwongo fisadi kuwasema hutaki. Unaogopa kuwaharibia watu wako mwenye unawapenda. Usotupenda ndo kutwa midomoni kutuchamba kutusema wigi moja. Wanaongangania unawajua. Ila kuwasema ndo hutaki. Oh, Zari avuona matukio amezidi, kaondoka. Zari leo umekuwa unampenda. Zari leo amekuwa mtamu, amekuwa unampenda sana, si wengine ndo hutupendi sana. Kwa si umpendi Zari wewe kutwa kumchamba, kumsusuika nafsi? Au si wewe? Tena leo imekuwa katika ushahidi wako na yeye yumo. Oh, fulani alivyoona matukio amezidi, alikuambia anataka kuondoka. Au wa fulani uliowataja wamekuambia hawamtaki. Hawakungangania. Mbona huyasemi yao? Usinitaje kwenye vitu ambavyo unaona umepitiliza mipaka. You exaggerate too much. Sometimes unaongea vitu mpaka vina kera nafsi za watu. Mpaka vinafanya watu wanakuona kama haya. Mpaka vinafanya leo mtu unaonekana mtu ajabu kwamba hey, Zuchu na wewe unakuwepo kwenye situation kama hii. Siwezi kupiga. Yani sio tu kwa sababu ya